smart, she's beautiful, she's intelligent. Samahani mumezaa vitoto venye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea, yani vimekuwa. Tifa is smart. Na mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh Zari this well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia, maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini uwezi, imekubana. Why? Maisha mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyo ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe. Amehaso kufika sehemu yupo. Anatumia gharama nyingi kujitengeneza, kupunguza nyama za huku, kupunguza nyama za tumbo. Ndio maana unaona ana ruti fulani za kwenda Dubai. Kumbe sio bata, anaenda kutengeneza mwili wake. Ngozi anaigharamikia mahela kibao. Sisi tumekaa natural, hatuna pressure, afu ndo unahangaika na sisi. Anajisifu sana na hela. Sijui sisi hatuna marenji, hatuna magari, Tanzania ni maskini. Sasa inakuaje wewe una marenji, una magari, hauolewi? DM zote, ina maana wanaume wote wakuoni kwamba wewe ni mwanamke ambao una sifa ya kuwa mwanamke. Kwa nini uolewi sasa? Una magari, una marenji, una kila kitu. King Bey yuko wapi? King Bey alimvalisha pete, pete ilipotelea wapi? Pete ile Zari kajinunulia mwenyewe. Hata kwa Diamond Zari ashai kufanya hivyo, akanua pete, akajifanya kajivalisha kwamba Diamond kamvalisha. Hiyo ndo michezo yake. Yaani hakuna mwanaume ambaye anatamani kuishi na ule mwanamke. Timu nzima ile watoto 5, wewe unafuata nini mwanaume pale? Labda apate kikongo mwenzie waendelee kusogeza siku. Nilipokea vibaya sana kwa sababu direct nilipeleka kwa Tanasha na Hamisa. Ina maana yeye alikuwa anataka kwa lakini akajifanya kama anajumisha Tanzania nzima. Tanzania hapa kuna watu wanasomesha watu mashule yao private ambaye yeye mwenyewe agusi. Ana mtu analipa ada hata milioni 15 kwa mtoto wake asome mwaka mzima. Hasa yeye anaona kina Tifa na Zari hao wanaenda shule na ngoza nyumbani, hawaje tujue kuona amevaa uniform. Lazima sasa watu, yani watu wanatakiwa wajiongeze. Yule Zari anapenda sana kuonekana yeye ni tajiri, yani Tanzania hakuna anayemfikia. Na kitu ambacho sio sahihi. Kuna matajiri hapa tusema waamke waanze kuonyesha mali zao, yule atakimbia. Mali zenyewe za Ivan ndo anazoturingishia. Angekuwa na ofisi yake kapambana from zero to hero, ningesema kweli huyu mwanamke. Lakini anatamba, anaongea, anajitapa na mali akati sio za kwake. Ndugu wa Ivan wakisema sasa hivi wanachukua mali zao, ataenda wapi? Si ndo taanza mahakamani, ona watoto sijui nimefanya nini, huyu mtoto apewe mali yake.